Tuelekee sasa kule mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo kundi la M23 limeweza kutoa taarifa ya kuwaonya jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ, ambapo jeshi hilo limeungana na vikosi vingine kutoka nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, ambapo wamepelekwa kule mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya operation ya kulinda amani na kupambana na kundi hili la M23 ambalo limekita kambi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo likipambana na vikosi vya serikali ya nchi hiyo. Sasa kundi hilo limeweza kutoa taarifa kwa umma, ambapo kupitia taarifa hiyo ambayo inasema kwamba kurugenzi ya harakati ya M23 inatoa shukrani zake kwa viongozi wa kikanda na washirika wa kimataifa kwa juhudi zao zisizo na kikomo za kutatua mzozo unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa amani, kwa kushughulikia sababu kuu za mzozo ili kuleta amani ya kudumu nchini DRC. Kwa bahati mbaya, juhudi hizi za heshima zinapuuzwa na kukanyagwa mfululizo na Mheshimiwa Felix Antonio Tshisekedi Chilombo kwa ajili ya mpango wake wa kuchochea joto na utakaso wa kikabila. M23 ina utaarifu umma mambo yafuatayo. Kwanza, bila shaka yoyote M23 imeheshimu na kutekeleza maamuzi ya viongozi wa mikoa na washirika wa kimataifa ipasavyo. Pili, M23 inalaani vikali aina zote za mashambulizi yanayoendelea dhidi ya wenzetu, uhalifu wa kivita, uhalifu dhidi ya binadamu na ukiukwaji wa haki za binadamu unaofanywa dhidi ya raia, wakiwemo wanawake, watoto na wazee wa Masisi kwa ujumla, hasa Mweso na Kiruba, unaofanywa na Bwana Tshisekedi Chilombo na vikosi vyake vya muungano vya FARDC, FDLR, Mercenaries, Militias, jeshi la ulinzi la taifa la Burundi na vikosi vya SADC. Tatu, kwa hivyo tunasisitiza kuwa M23 inaheshimu jumuiya zote za mikoa na haina matatizo yoyote na SADC, hasa jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania JWTZ. Hata hivyo, kwa vile vikosi vya SADC vinaendelea kutumia silaha nzito, hasa za 12mm MRLS zinazoendeshwa na askari wa jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ kuwapiga na kuwaua raia wetu, M23 inaachwa bila njia nyingine zaidi ya kukamata au kuzima silaha hizo na wanaoziendesha ili kuwalinda raia wasio na hatia. Taarifa hiyo ikiwa imetolewa siku ya Februari 3 ya mwaka huu wa 2024 na kundi hilo la M23. Tutaendelea kukupasha zaidi kila ambacho kinaendelea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri popote pale duniani.